Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi natokea kata ya Itirio, kijiji cha Kangaliani, kitongoji changu kinaitwa Iramba. Nimeambiwa mlikuwa pale, tukaibia ng'ombe kidogo na bakora kidogo, mkakimbia mkaenda Singida, lakini karibu sana nyumbani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pigie makofi mengine Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu ni mbunge mwenzetu, kiongozi mwenzetu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, hotuba zako nyingi kote ulikopita umekuwa ukisema wewe ni mkulima na mchunga ng'ombe. Sasa umekuja kwa wafugaji wenzako. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati nikiwa chuo cha Dar es Salaam nikiwa nagombea urais wa serikali, alikuwa kampeni mkubwa sana na alichangia hela ya fomu, mpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana hapa Tarime vijijini, eneo la Nyamongo, shule ya sekondari Ingwe. Nitatumia muda huu mfupi kukupitisha kwa baadhi ya maeneo, na wananchi kwa kuwa umesema watoe kero zao, kama kuna jambo nitakuwa nimelisahau watanisaidia kulifikisha. La kwanza, wananchi wa Nyamongo na Tarime vijijini, tuna barabara moja tu ya kwenda mjini, hiyo ambao umeipita, na Wanyamongo hawa sehemu kubwa wana magari makubwa mazuri, ma V8. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, magari hayo yamechakaa sana kwa sababu barabara hii ni mbovu na wanalalamika sana. Uongo kweli? Tunahitaji lami ikamilike kutoka Tarime mjini ije Nyamongo iende Mgumu Serengeti. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na naibu waziri yupo na mkandarasi ameondoka site, labda kama na majibu ya ziada atatusaidia hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo la pili, tunao mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria, tenki linajengwa pale Mgabiri. Hapa Nyamongo kuna changamoto ya maji. Tumeomba mara kadhaa kwamba mradi ule ukamilike, matenki yale yaje mpaka hapa Nyamongo na sisi tunywe maji ya Ziwa Victoria, ikiwepo na Nyamwaga Makomoko ni mashauri yetu. Hapo vipi? Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimemwona naibu waziri wa madini hapa. Katika viwanja hivi tuliita vijana wengi wakapewa leseni. Sasa wananiuliza, mbona amepewa leseni muda unaenda hawachimbi na hawaonyeshwi dhahabu inapatikana wapi? Na watu hapa maisha yao ni uchimbaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naibu waziri akitusaidia majibu, vijana wako hapa wanazo leseni, tulifanya sherehe kubwa, basi tutakuwa umeniokoa katika kikombe hicho ili mambo yaendelee. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi hapa wana migogoro ya ardhi. Watakuja watu wa fidia maeneo ambayo yamedhaminiwa wa uchimbaji, lakini iko migogoro ya kata ya Nyanungu, Goronga, Kuihancha kati ya wananchi na hifadhi ya Serengeti. Nimesema mara kadhaa bungeni pale, wananchi wa jimbo hili Mheshimiwa Waziri Mkuu wanatamani kujenga nyumba za kudumu, waishi na kulima, lakini wanaishi kama digidigi kwa sababu wanaweza kaondoka wakati wote. Tungependa jambo hilo lifanywe kazi ili watu wakae kwa amani. Tulikaa kwenye baraza la madiwani Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Nyamongo walileta maombi kupata mamlaka ya mji na serikali waliahidiwa. Tukapendekeza hapa tupate kata 3 na vitongoji tukaongeza na vijiji, tuwe na kata ya Kemambo, kata ya Matongo na kata ya Tigite. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi lilikuja kwako, ofisini kwako wakati ujao Waziri Mkuu. Sasa ofisi ya TAMISEMI unayo mkononi kwako. Wananchi hawa wangependa upokee maombi hayo na ukafanyia kazi, wanatamani kupata huduma nzuri zaidi katika eneo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, iko migogoro mikubwa ya ardhi. Iko mmoja mmoja, lakini kuna mgogoro kule Kurutambe na Mwema. Hao wananchi wako hapa wamejenga uhasama. Kuna mgogoro wa ardhi Marasibora na Nyamirambaro kati ya Rorya na Tarime. Na yenyewe hayo ni mambo ambayo wananchi hao wangetamani sana yapate ufumbuzi ili waishi kwa amani. Nimeona bango pale la vijana kutoka kata ya Binagi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mama Samia ameahidi Watanzania kuachia tabasamu. Sisi kupitia mapato ya ndani ili 10% tumeunda vikundi kwa kila kata, tutapeleka pikipiki 20 kwa kila kata, zimeshapata pikipiki 400 ili vijana wafanye biashara ya kujiajiri ili waweze kupata uchumi wao. Sasa na hilo pia wameleta bango waone kwamba Mheshimiwa Rais ametoa maagizo na sisi tumeatii, tunaendelea kufanya kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wako vijana hapa wangetamani wapate ajira mbalimbali, lakini ajira hizo ni chache. Wanatamani kujiajiri. Wanachoomba ni kwamba ile fursa, zile bilioni 200, Mheshimiwa Waziri wa vijana aje hapa Tarime vijijini, akae na vijana wa vijijini, atupe mikakati. Jimbo hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunalima mahindi,
tunalima kila zao. Pamba itastawi hapa, tumbaku inastawi, chai inastawi. Ile fedha tungetamani tupate viwanda vidogo vidogo, ili akina mama vijana wajiajiri kuchakata mazao. Mazao yetu mengi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yanaishia Kenya. Naelekea kumaliza, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tulikualika ukafanya mkutano kata ya Sirari. Tukakueleza kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati ulikuwa waziri wa fedha, kule watu wa kutoka Nyanungu ili walipe kodi ya serikali kwenye forodha, kama anaenda mpakani lazima atoke Nyanungu aende mpaka Sirari kulipia. Tukaomba pale Kuitembe, Bikonge tupate forodha ndogo ili watu walipe kodi na waepuke usumbufu wa kusumbuana na polisi na watu wa TRA. Lakini watu kutoka kule Motemurabu, kata ya Mwema, unatoa mtu Nyabirungu Esusuni, anatembea umbali mrefu mpaka Sirari kuja kulipa kodi. Upande wa Kenya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wameweka forodha ndogo, wanalipa kodi. Upande wa Tanzania hapa ni ugomvi kati ya wananchi na hasa vijana na TRA na uhamiaji. Hili Mheshimiwa Waziri Mkuu lipo ndani ya uwezo wako. Watu wanataka kulipa kodi, serikali ipate fedha bila kugombana na watu hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naleta ombi kwako. Hapa kuna mtu anaitwa Chifu Marwa Kabugwe. Ni mwenyekiti wa kijiji cha Kirende. Yuko katika viwanja hivi. Ni mwenyekiti wetu makini sana. Ana changamoto. Ameomba aje akuone. Ana jambo la kukueleza. Yupo katika maeneo haya, ukitoa maelekezo atakuja kwako, atakueleza changamoto ambayo anayo, utaona namna kumsaidia. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nasema tumefurahi sana kuja kwetu Tarime na mkoa wa Mara. Umekuja kututembelea. Karibu sana hapa nyumbani. Tu pamoja kutoa ushirikiano na wananchi hawa wamefurahi sana kuona mjukuu wao umekuja kuwasalimia. Naomba mpige makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ili aone kwamba tumempokea kwa shangwe kubwa. Baada ya maneno hayo, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Waitara hoye! Mbunge wetu safi. Asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, basi na kupoteza wasani, naomba sasa uridhie ni mwalike mbunge viti maalum wa mkoa wa Mara, Mheshimiwa Agnes Marwa, aje naye asalimie kwa dakika 3 tafadhali. Mheshimiwa Marwa. Mheshimiwa Marwa hoye! Karibu sana Mheshimiwa mbunge. Tata Isakolo Mwita, Mama Nyakorogati, Ndagambiga, ono ni mwishokoro weto, ishireka, abakari mukiririshe, iri, aiwe, ganotoko motevya, agege, mwigure bamure. Mwiguru oye! Mjukuu oye! Mimi kwa majina naitwa Agnes Methu Marwa, ni mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mjukuu wetu, karibu sana mjukuu wetu, hapa uko nyumbani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama zamani ulikuwa unasikia huko kwamba ukija Nyamongo mapanga yanatembea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo tumekuandalia banda pale, unaweza ukalala mpaka asubuhi na hakuna panga lolote linaweza kukufikia. Uko salama kabisa, maana uko nyumbani. Nyamongo oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi na mambo machache, na mambo mawili tu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ameligusia mbunge wa jimbo hili, mbunge mahiri sana Mheshimiwa Waitara, ni kuhusiana na leseni walizopewa wachimbaji wadogo wadogo. Hapa kuna wanawake kati yao na wao pia walipewa leseni hizo. Wanachosubiri Mheshimiwa Waziri Mkuu ni uwezeshaji. Hawajui wafanye nini, mpaka sasa nyingine zimeanza kuchakaa kwenye masanduku yao. Hilo ndio ombi letu kubwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kama umeona wakina mama na vijana wamejaa hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo ndilo wamekuja kusikiliza leo. Kauli yako ni dawa kwetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, la pili, wewe ni mjukuu wetu. Tunakuomba sana na kukusii, bosi wangu, Mwenyezi Mungu akuongoze Mheshimiwa Waziri Mkuu,
uende ukakae na mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, uongee naye ulipopita pale njiani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kama hujapita basi ukiwa unaondoka kwenda Tarime utapita. Kama umeona kuna mlima mkubwa sana pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yale ni magwangala ambayo sisi wanatuambia ni mabaki au uchafu ambao unabaki baada ya kutoa dhahabu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi langu kwa serikali yangu tukufu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nenda kaongee na mama, naamini anakusikiliza sana, ili kusudi hata mara 2 tu kwa mwaka, Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu hawa na umati huu unaouona wapewe japo kidogo, na wao wafaidi rasilimali yao ya Tarime. Tarime oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli kabisa, unapokaa karibu na uwaridi unanukia. Ile ilikuwa ni ardhi yetu sisi wenyewe, ndugu zako, babu zako, bibi zako wa Tarime. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pale wao wanapochukua wanakwenda kuibadilisha, ni kweli kabisa tunapata faida katika nchi, lakini na sisi pamoja na kuwa tunapata CSR, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukipata kidogo kwenye ile rasilimali, hata kama sio mara 2 basi iwe mara 1 kwa mwaka, tutashukuru sana. Naamini serikali yangu ni sikivu, ili sasa wewe utalijibu. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyoona jiografia ya Tarime ni sehemu ambayo imekaa vibaya sana. Kama ulivyoona toka kule ni mbali sana, na maeneo yamekaa mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa unavyowaona hawa ndugu zetu wanasubiri kusikiliza kutoka kwako, wanatamani, wanaomba tupate mamlaka ndogo ya mji wa Nyamongo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sina mengi zaidi, na kushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Karibu sana Mara, karibu sana Tarime, karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Leo tumekuandalia kichuri, hakika kwetu wewe leo ni baraka. Karibu sana, asante. Kichuri hoye! Mara safi! Mheshimiwa Marwa hoye! Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ninaomba sasa nimwinue Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara, Kanali Evans Mtambi. Yeye kwa kifupi kabisa aje kualiki uzungumze na hadhara hii iliyopo mbele yako. Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mkuu wetu wa mkoa hoye! Karibu sana Mheshimiwa RC ili uwasalimie wana Tarime vijijini, lakini umwalike Mheshimiwa Waziri Mkuu aje azungumze nao. Asante. Mara hoye! Mara hoye! Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa wakati mwingine tena naomba nitumie fursa hii kwa ufupi sana kuwatambulisha watu mbalimbali walioko katika hadhara hii. Wengine nitaomba niwatambulishe kwa makundi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja nawe ameambatana nawe Mheshimiwa Dr. Rimo Nyansao, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Makofi tafadhali. Lakini tunaye pia Mheshimiwa Godfrey Kasekenya, Naibu Waziri wa Ujenzi. Tunaye pia Mheshimiwa Comrade Patrick Chandi, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara. Pamoja nao tunao waheshimiwa manaibu waziri. Naomba kwa pamoja tusimame tuwapungie wananchi. Asante sana. Tunao pia waheshimiwa wabunge wakiongozwa na mbunge mwenyeji ambaye amekwisha kuongea, Mheshimiwa Mwita Waitara. Tunaomba wabunge wengine wote wa mkoa wa Mara mlioko nasi hapa tusimame tuwapungie wananchi. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tunayo kamati ya usalama mkoa na wilaya. Pamoja nao tunaye Mheshimiwa Meja Edward Goele, huyu ni mkuu wa wilaya ya Tarime. Asante. Tunao pia baadhi ya wajumbe wa kamati ya siasa mkoa na wilaya. Tafadhali tusimame pale tulipo. Lakini pia wapo viongozi wa dini. Wazee wangu, naomba tusimame tumpungie mgeni rasmi. Tunao wakuu wa taasisi za umma na binafsi. Naomba wote kwa umoja wetu tusimame pale tulipo. Asante. Lakini pia tunao waheshimiwa madiwani kiongozwa na diwani mwenyeji. Asante sana, tumewaona kwa wingi kabisa. Sanjari nao tunao wazee wa kimila. Mlitambulishwa, lakini tunaomba tena msimame. Asante sana wazee wetu hawa. Kuna wazee wa kimila wa koo 12, lakini pia tunao wazee wa kimila wa Nyamongo pamoja na machifu. Karibu sana wazee wetu. Pamoja nao tunao viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa. Tafadhali tunaomba msimame pale mlipo. Niliwaona baadhi kule Serengeti. Sanjari nao tunao sasa kwa namna ya pekee kabisa wananchi wote wa Nyamongo, Tarime na mkoa wa Mara kwa ujumla. Wana Mara hoye! Wana Mara hoye! Asante sana. Lakini pia miongoni mwetu tunao ndugu zetu waandishi wa habari kama wanavyoonekana wakiwa katika majukumu yao maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nisema nitoe utambulisho huo kwa ufupi kwa sababu ya muda. Sasa naomba kwa ufupi sana niseme tu kwamba leo ni siku ya furaha sana kwa Wanamara. Tumekuwa na wewe tangu asubuhi. Nimekupatia taarifa ya mkoa kuanzia airport, na pale Serengeti nilipata pia muda wa kukupatia taarifa ya hali ya mkoa kwa ufupi. Sasa nisingependa niendelee kutoa taarifa za mkoa katika mikutano hii inayoendelea, ila nikuhakikishie tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wa Mara uko shwari, wilaya ya Tarime iko vizuri, Nyamongo hapa pako vizuri kweli kweli. Wana Mara ni wachapakazi, wote wamejitokeza kwa wingi wao hapa wakikuonyesha mapenzi makubwa walionayo kwako wewe binafsi na kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mara hoye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni chambulicho. Bangusilo mwenyewe umefika. Nisingependa niendelee kuongea hapa nikawatia wananchi na umati huu kakasi. Kwa maneno haya mafupi, naomba sasa nikukaribishe ili uongee na hadhara hii, lakini pia uongee na Wanamara kupitia hadhara hii na Watanzania wote kwa ujumla. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tukae. Mara oye! Mara oye! Amangana moyele egemeremo boya mure. Asanteni sana mwekere boya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Mara, Mheshimiwa waziri wetu wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa,
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa, Mheshimiwa naibu waziri wetu wa ujenzi, Mheshimiwa naibu waziri wa madini, Mheshimiwa naibu waziri wa maji, katibu tawala wetu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya pamoja na viongozi wengine wote wa wilaya hii, Mheshimiwa naibu waziri wa ardhi, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wetu wa jimbo la Tarime vijijini, mwenyeji wetu, pamoja na waheshimiwa wabunge wengine wa mkoa wa Mara. Nikimwona mbunge wa Tarime mjini, zamani tukimuita Miss Nyamongo, akiwa anawatetea sana watu wa Nyamongo, Mheshimiwa Gati Chomete, mbunge wa viti maalum mkoa, Mheshimiwa Agnes Marwa, mbunge wa viti maalum mkoa, viongozi wetu wa dini ambao tumejumuika nasi na leo mmetufanyia dua na sala. Lakini tambue kipekee uwepo wa wazee wetu wa kimila, babu zetu, na mimi hapa ni babu mara mbili, babu kama wazee, lakini babu kama mjukuu alipokuja. Tata sako roboke. Asanteni sana, na kwa kweli kwa mapokezi haya wana Tarime, wana Nyamongo, nikiri kwa niaba ya watu wote wa Iramba ya Singida, mngekuwa hivi hivi tangu zamani, hata sisi wa Nyiramba tusingeondoka Iramba ya Mara na kwenda Iramba ya Iramba. Leo mmetupokea mimi pamoja na msafara kwa shamra kubwa sana. Asanteni sana. Nimekuja kwenye ziara ya kawaida ya kazi, na leo tumekuwa na ratiba ngumu kidogo kwa sababu nilianzia safari kule Dodoma. Tumepita Serengeti pale Mugumu na sasa tuko hapa. Na ndio maana hata waheshimiwa wabunge tulisema waongee tu kwa uwakilishi ili tupate muda wa kuwasikiliza Wananyamongo. Tukiwa pale Serengeti aliongea mheshimiwa mbunge wetu wa Serengeti. Mbunge wa Serengeti yuko wapi? Alisalimia kwa niaba ya wabunge wa mkoa wa Mara pamoja na mheshimiwa Gati kwa niaba ya wabunge wa viti maalum mkoa wa Mara. Lakini hapa ameshaongea mheshimiwa Waitara na mheshimiwa Agnes ameongea kwa niaba ya wabunge wa viti maalum, na kesho tutamsikiliza mheshimiwa Matiko kwa niaba ya wana Tarime mjini na wabunge wa mkoa wa Mara. Tumefanya hivyo ili tupate muda, tutunze akiba kidogo ili tuwasikilize. Moja ya jambo ambalo Daktari Samia Suluhu Hassan amenituma ni kuwasikiliza, na hapa nitawasikiliza. Kwa nianze kwa kuwaletea salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amenituma mambo matatu. La kwanza, kuwasalimia. Mheshimiwa Rais anawasalimia sana na anawatakia kila laheri katika shughuli zetu za kila siku za ujenzi wa taifa. La pili, amenituma niwahakikishie yale ambayo aliahidi alipopita mkoa wa Mara na wilaya ya Tarime, kwamba yale aliyoyaahidi na yale ambayo yako kwenye ilani ya uchaguzi na yale ambayo yako kwenye dira yote yatakwenda kutekelezwa. Na ndugu zangu wana Tarime, ndugu zangu wana Nyamongo, niwaambie kazi ya kutekeleza hayo yaliyoahidiwa inaanza leo.
tarehe 1 mwezi wa 7, ambapo tunaanza utekelezaji wa dira ya taifa. Tunaanza utekelezaji wa dira ya taifa 2050. Ya 25 imeishia jana. Sasa tunaanza dira mpya. La pili, tunaanza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya 2025 2030, inaanza leo. Na tatu, tunaanza utekelezaji wa bajeti mpya. Bajeti ya mwaka jana wa kifedha imeishia jana. Kwa hiyo yale yote ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi yanakwenda kutekelezwa, na mimi nawahakikishia haya. Kwa mujibu wa katiba, jambo lolote ambalo Mheshimiwa Rais ataelekeza litekelezwe ama atapenda litekelezwe, basi katiba inasema waziri mkuu atatekeleza ama atasababisha jambo hilo litekelezwe. Kwa ninapowapa uhakika huu, nawapa nikiwa natimiza kwamba nitasimamia mambo hayo ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi. Na kwa kumbukumbu za kazi zilizofanyika takriban miaka minne na nusu iliyopita, Mheshimiwa Rais alishajitambulisha kuwa yeye ni kiongozi wa matokeo. Tumeona kazi kubwa iliyofanyika, na mimi niwaambieni babu zangu na bibi zangu, Tanzania inapiga hatua, na haya si tu maneno yangu, yanaonyeshwa na vitu vilivyofanyika, lakini pia na tathmini ya wabobevu wa wa kuangalia masuala ya maendeleo na masuala ya kiuchumi. Katika kipindi kilichopita tumeishuhudia Tanzania ikipiga hatua katika miradi mikubwa ya kielelezo, nitaisema baadaye. Tumeona ikipiga hatua katika huduma za jamii. Zimejengwa hospitali nyingi sana katika kila halmashauri. Vimejengwa vituo vya afya zaidi ya 600 kwa nchi nzima, zaidi ya hospitali 100 kwa nchi nzima kwa mpigo. Yamejengwa madarasa zaidi ya 1079 kwa mpigo, zaidi ya shule za sekondari 1300 kwa mpigo, zaidi ya shule 100 za ufundi katika utaratibu huo wa shule za amali kwa mpigo, shule maalum kila mkoa ya wasichana, na shule maalum kwa wavulana kila ukanda. Hii ni hatua kubwa na ni kielelezo kwamba serikali inaposema itatekeleza inakwenda kutekeleza. Lakini niseme jambo moja ambalo mheshimiwa mbunge wenu amelisisitiza sana, na niwapongeze, mna mbunge makini sana, Mheshimiwa Mwita Waitara. Na mimi Mwita namfahamu tangu tukiwa chuo kikuu, na alipogombea urais mimi nikiwa kaka yake ndo nilikuwa nampatia visenti hivi ili afanye kampeni na kumpigia debe. Ni kiongozi, nilisimama majukwani chuo kikuu kumnadi awe rais wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, na nikampatia na senti. Lakini pia akaingia jumuiya ya umoja wa vijana, na sasa ni mbunge, na ameshakuwa serikalini, na hata sasa ni waziri wa akiba. Mna mbunge ametosha na chenchi imebaki. Na akitokea mtu akawa anampiga vita, hizo ni chuki binafsi tu, hawaishagi watu wa aina hiyo. Lakini ubunge na uwakilishi na kuwasemea wananchi wake, Mwita anatosha. Tena huyu wala msipime DNA, ni mtu wa Mara hasa. Nyamongo oye! Hapa ni kwa ajili ya muda, amesema machache, lakini watu tunapata muda mwingi wa kuongea. Tunapata muda mwingi tunaongea mara kwa mara, tunakaa tunaongea. Na sehemu ambayo nimeshaanza kusahau lugha ya babu zangu ananikumbushia. Buyamura amangana
haya ambayo ameyasema ni sehemu ya yale ambayo tunakwenda kuyatekeleza, na hapa ameongea baadhi, lakini yako na mengine mengi ambayo tumeongea, lakini pia ameyaongea kwa kirefu mbunge wa jimbo la Serengeti, binti yetu ambaye na yeye ni mbunge makini, ambaye na yeye ametokana na umoja wa vijana, lakini na yeye ni moja ya wabunge ambao wanafuatilia kweli kweli masuala yanayowahusu wananchi wa Serengeti. Lakini nimeyasikia pia haya ya barabara, wamesema na waheshimiwa wabunge wengine, ikiwemo kilomita 9.3 zinazosemwa sana na mbunge wa jimbo la Tarime mjini. Ndugu zangu, niwaambieni, barabara ya Tarime Mgumu ambayo imekuwa moja ya barabara zinazosemwa sana, barabara ya Nyamongo Mgumu, barabara ya Tarime Mogabiri, barabara ya Sanzate Nata na barabara ya Mogabiri Nyamongo ni moja ya zile barabara ambazo nitaelezea kwa nini katika baadhi ya mazingira kuna sehemu ya barabara mikataba ilisainiwa lakini haikuanza utekelezaji wake, na kuna sehemu ya barabara mkandarasi alishafika site lakini kazi yake haikuwa ya kasi inayotakiwa, na baadhi barabara ujenzi hata haukuanza, ama baadhi sehemu hizo za ujenzi zimesimama, na naibu waziri wa ujenzi yupo naye atafafanua. Mimi nitafafanua lile kubwa la kitaifa. Ndugu zangu wana Nyamongo, kwa maeneo ambako ujenzi haukuanza ili hali mkandarasi akiwa ameshapatikana, haikuwa uzembe wala haikuwa kupuuza wananchi wa eneo hilo. Haikuwa uzembe wala haikuwa kwamba wamepuuzwa, wala haikuwa kwamba barabara hiyo imepuuzwa. Mimi nayakumbuka yalifanyika maamuzi ndani ya serikali, na maamuzi hayo kulikuwepo na busara iliyoipeleka serikali iweze kuamua namna hiyo. Nini ilikuwa busara hiyo? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika mkoa huu, utakuwa unajua hii. Takriban mwaka 1.5 kwenda miwili, ndani ya nchi yetu ilifika hatua tukapata mgao wa umeme. Kwa wale watakaokumbuka watalikumbuka hilo. Ikafika hatua tukawa na mgao mkali wa umeme, na bahati nzuri mtoto wenu Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa alikuwa mkurugenzi wa bodi shirika la umeme Tanzania, anajua hili. Na mgao huo kwa wakati huo na wenyewe haikuwa uzembe wala haikuwa ukame, ni kwa sababu tuliongeza sana wigo wa usambazaji wa umeme bila kuwa tumewekeza kwenye uzalishaji wa umeme katika vyanzo vya kuaminika. Tukasema tumeupeleka umeme kila makao makuu ya kijiji. Kila makao makuu ya kijiji umeme ukawa umeshafika. Vijiji zaidi ya 13,000. Ndugu zangu, hili wala msilipuuze. Hakuna nchi ya Afrika imeweza kutekeleza utaratibu huu wa kufikisha umeme kila kijiji. Hata zile nchi ambazo kiuchumi ni kubwa, fuatilieni yale mataifa yanaonekana makubwa kabisa kiuchumi. Mimi nimekuwa waziri wa fedha, nilikuwa nakaa nao muda mrefu sana. Wengi wameishia makao makuu ya mikoa. Ukienda kule vijijini ni kila mtu na sola, kila mtu na generator yake. Tanzania kwa sera yake ya usambazaji wa umeme vijijini, katika ilani ya uchaguzi iliyotupeleka mpaka 2025 tukawa tumemaliza kuvifikia kila kijiji. Lakini pia tukapiga hamasa ya uanzishwaji wa viwanda. Kama mnavyokumbuka, wakati Rais Magufuli anajinadi kama mgombea urais na Daktari Samia kama mgombea mwenza, moja ya kauli mbiu ilikuwa Tanzania ya Magufuli ni ya viwanda. Viwanda vikawa vimejengwa kweli kweli, na vingine vikaunganishiwa umeme bila kuwa tumewekeza katika uzalishaji wa umeme. Ikafika hatua usambazaji wa umeme ukawa na kasi kubwa kuliko uzalishaji. Sasa busara iliyokuwepo wakati ule ilikuwa ama tutafute mitambo ya kukodi au
tuongeze nguvu, tufunge mikanda, tukamilishe ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi ambao ilikuwa ni ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Busara ya serikali ya CCM inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na wataalamu wetu wakati ule akiwepo na mtoto wenu Daktari Limo Nyasawa, ikaonekana badala ya kukodi mitambo ambayo itaendelea kuwa siri yetu ni ya kukodi tena kwa gharama kubwa, ikaonekana gharama hizo na tufunge mikanda na fedha zingine tujifinye, tuwekeze nguvu kwenye kujenga, kukamilisha mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambao ulishakaribia kukamilika takriban 75%. Sasa nini hesabu yake? Ninyi mnakumbuka kwamba mradi huu ni moja ya miradi mikubwa Afrika. Gharama yake ni zaidi ya trilioni 6.5. Na ninyi mnakumbuka mradi huu umejengwa kwa fedha za ndani. Na mradi huu bila ujasiri wa viongozi wetu usingeweza kutekelezwa. Ninyi mnakumbuka wakati tunaanza, wale wakubwa wote wale walisema hawatatoa fedha, wala hamtaweza. Enzi hiyo Daktari Magufuli akiwa rais na Mama Samia akiwa makamu wa rais, wakasema mradi huu utajengwa. Ujenzi ukaanza, wakati serikali ya awamu ya 6 inaingia, umeshatekelezwa kama 20%. Daktari Samia akasema utatekelezwa. Ni ndoto ya Mwalimu Julius Nyerere, lakini pia na rais mtangulizi wake alishasema utajengwa hata kama hatutapata fedha yote toka nje. Na hatukupata, na umetekelezwa, umekamilika. Wakati unakamilika mradi huo, kwa sababu chungu ni kile kile, ni kweli ulisababisha baadhi ya miradi kuathirika, kwa sababu kikapu ni kile kile, kibuyu ni kile kile, na mradi huu ni moja ya miradi mikubwa. Kuna wakati kwa sababu tulikuwa tunafunga mkanda ukamilike haraka ili tuondoke kwenye mgao wa umeme, kuna wakati hata ilikuwa inaweza ikatumika bilioni 300 ndani ya mwezi mmoja, mradi mmoja wa bwawa la umeme. Uamuzi huo si uamuzi wa kujutia, kwa sababu leo hii Tanzania ni nchi inayoongoza kwa uzalishaji wa umeme. Tuna ziada ya umeme, tuna megawati sasa zaidi ya 4,000. Ndiyo tuliathiri miradi mingine, lakini tuna mradi mmoja tunasema huu umekamilika. Na sasa hivi hatuna uhaba wa umeme. Eneo lolote ukiona umeme unakatika, ni swala la uimara wa gridi, ambalo na lenyewe tayari serikali imeweka trilioni 1.1 takriban mwaka mmoja. Tuna miradi takriban 7 mpaka 14 ya ujenzi wa gridi imara, ili tuweze kuimarisha uimara wa gridi, kuondoa habari ya umeme kukatika. Nimetaja tu bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini ilikuwepo na miradi mingine iliyokuwa ya haraka ambayo ilishakaribia kukamilika, na tulisema huu ukikamilika unatatua kero kubwa kwa Watanzania. Mojawapo ni daraja la JPM pale Kigongo Busisi, na wenyewe ulishafika takriban 70%. Tukasema huu tukamilishe, tuone tumemaliza. Na wenyewe ndoto ya Daktari John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aliupokea ukiwa takriban 20%. Ameienzi ndoto hiyo kwa kukamilisha zaidi ya kilomita zaidi ya kilomita 1 mpaka 3 daraja la Videoni, ambalo nimeendelea kuwaambia ndugu zangu wa Usukumani, akiwemo ndugu yangu naibu waziri wa maji, kwamba wakishafika pale darajani waache ule mchezo, kwa kuwa daraja limenyoka eti wanaweka miguu juu ya usukani wa pikipiki, anguli awanage nzira awanage, ni hatari. Daraja la Videoni limejengwa kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Ndiyo tulibana tukaathiri baadhi ya miradi, lakini kuna mradi mmoja wa kihistoria umekamilika. Hivyo na reli ilishafika takriban 70-80, tukasema hii na yenyewe hii tufunge mkanda ili ianze kutumika. Sasa hivi tena nimewaelekeza wenzetu wa Wizara ya Uchukuzi tufunge mkanda kwa loti zilizosalia, Singida Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza. Ikiwezekana inapofika 2030, 25-30, ikiwezekana treni ifike mpaka Mwanza.
mtu anywe supu ya samaki ya Sato Mwanza, chakula cha mchana ale na zabibu, chakula cha jioni ale pweza Dar es Salaam. Hii na yenyewe ni moja ya miradi ambayo katika kufunga mkanda ndiyo inawezekana imeathiri maeneo mengine ya utekelezaji wa miradi. Na miradi hii sio hii tu ya Tarime, si tu miradi hii ya Nyamongo, si tu miradi ile ya kwenda Nata. Tulikuwa na miradi ya takriban bilioni 167 ambayo bilioni 52 malipo ya awali na bilioni zingine kwa ajili ya utekelezaji wa miradi husika. Nini kauli ya serikali kuhusu miradi hii ambayo imechelewa kuanza ama ile ambayo ilianza kusuasua? Katika bunge lililopita hili la juzi, tumepitisha sheria ambayo inatuhakikishia kwamba hakutakuwepo na kusuasua kwa miradi ya ujenzi, miradi ya barabara zote zinazosimamiwa na TANROADS na zile zinazosimamiwa na TARURA. Kwa nini? Tumepitisha sheria sasa ambayo inasema fedha zinazokusanywa kwa ajili ya barabara hazitapitia tena mfuko mkuu wa serikali, zitakwenda moja kwa moja kwenye mifuko ya kisekta ili ziweze kupelekwa kwa wakandarasi ili waweze kutekeleza miradi hiyo ya barabara. Kwa hiyo kilomita zile 9.3 anazozisemea mbunge wa Tarime mjini zitafumuliwa zijengwe upya. Kilomita hizi ambazo mheshimiwa mbunge wa Tarime vijijini amezisema zitakwenda kukamilishwa. Nimepewa taarifa zimeshajengwa kama kilomita 15, bado 10 hivi kuja mpaka Nyamongo zitakwenda kukamilishwa. Lakini Nyamongo kwenda Mugumu zitakwenda kukamilishwa. Lakini pia na barabara zingine zinazoendelea kuunganisha mikoa, ikiwemo barabara ambayo inatokea Iguguno kule Singida inakuja mpaka Mwandoya kule Miatu, inakuja mpaka Bariadi, alafu inaunganisha inakuja mpaka mkoa wa Mara, ambapo hapanahitaji feasibility studies zitakamilishwa, ambapo panahitaji wakandarasi, ujenzi utaendelea. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imetibu tatizo la ucheleweshwaji wa fedha kwenda kwenye miradi ya maendeleo, ikiwemo na malipo ya awali, kwa kuhakikisha fedha hizo zinakwenda moja kwa moja kwa mifuko inayotekeleza miradi hiyo. Kwa hiyo niwahakikishie wana Tarime, niwahakikishie wabunge wa Tarime, niwahakikishie wabunge wa mkoa wa Mara, nimwahakikishie mbunge wa Serengeti, mbunge wa Bunda ya mjini na vijijini, hizi barabara ambazo zilienda zikisuasua, tunavyoanza utekelezaji sasa wa dira na bajeti, ni mambo ambayo tutayasimamia ili wananchi wa mkoa wa Mara wasukume shughuli za kimaendeleo wakiwa na miundombinu rafiki, wezeshi, ambayo inasukuma mbele masuala ya miradi ya maendeleo. Hili ni eneo la miundombinu nililoelezea, lakini yapo na maeneo mengine mengi tuliyoyapitisha. Moja, tumeenda kuweka 5% kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maeneo ya biashara. Na kwenye hiyo 5% nimewaelekeza wenzetu wa TAMISEMI kwamba kama kuna eneo vijana wanalitaka kwa ajili ya kufanyia biashara, hata kama hilo eneo lina wamiliki, tumieni 5% kulinunua. Msiwapeleke vijana kufanyia biashara maeneo ya mbali ambayo yako kinyume, hayaendani, hayaungi mkono biashara wanazozifanya. Tumeweka 5% ya mapato ya ndani kwa ajili ya miundombinu. Tumepitisha sheria, wale vijana na kina mama wanaoanzisha biashara mpya hawataanza kudaiwa kodi mara wanapoanzisha biashara. Sasa watakuwa na likizo ya mwaka mzima ili wajipange katika kuimarisha biashara zao, ndipo waanze na utaratibu huo wa masuala ya kodi ambayo ilikuwa inasumbua. Lakini pia mheshimiwa mbunge amesema hapa, huku ndiko kwa wafugaji, na mimi kweli ni zao la wafugaji, mimi mtoto wa wafugaji. Nimewaambia na pale Serengeti, na waambia na hapa, bunge lijalo linaloanza mwezi wa 8, Mheshimiwa Rais alishaelekeza, na mimi kama mtendaji mkuu wa serikali nimeshaelekeza, bunge lijalo la mwezi wa 8 tunaenda kufuta sheria inayotaifisha mifugo ya Watanzania. Hatuna maana tunapunguza umuhimu wa kuzingatia maeneo ya uhifadhi,
lakini tumetathmini tukagundua kwamba sheria hiyo inawatia umaskini wa Tanzania. Tumegundua katika baadhi ya maeneo adhabu imekuwa kubwa kuliko kosa lililotendwa. Sisi wafugaji tunajua mifugo mingine mnarithishana, unakuja kukabidhiwa wewe ni kizazi cha 4. Wamerithishana. Wengine tumeshuhudia wazazi wetu akiwa na ng'ombe 5, akawabembeleza, kaangaika nao. Hata ng'ombe akivunjika mguu anamfunga POP. Anapona. Wanaongezeka, wanafika mpaka 110. Alafu 5 tu wanapita kwenye uhifadhi. Linakamatwa kundi zima na unaambiwa limetaifishwa. Tunakwenda kuifuta hiyo sheria, lakini pia tutaziangalia na zingine zinazokaribiana ambazo zinaathiri ustawi wa wananchi wetu. Lakini mambo mengine tumeelekeza kiutawala. Nimeelekeza masuala ya kiutawala, kutokukamata mali za raia kwa kigezo cha kwamba anatakiwa kulipa faini. Tumefuta huo utaratibu na wenyewe, na nilishaelekeza hii mambo ya sijui pikipiki, sijui baisikeli, sijui bajaji, sijui kirikuu, eti anadaiwa faini, inakamatwa inakaa mwezi mzima. Mwaka sijui wapi, nilienda eneo moja, mtu ameshikiliwa gari yake, gari ya milioni 25, imeshikiliwa miaka 7 kwa madai ya shilingi 700,000. Kama mtu anadaiwa faini, mwacheni kitendea kazi chake aendelee kufanya kazi ili awalipe faini. Tunajua anapokaa, tuache utekelezaji wa sheria wa kishamba. Nilipita mahali juzi, nimetoa maelekezo, wakatokea wataalamu wanaojaribishaga, wanasema hizo ni kauli za wanasiasa. Nikawaambia hawajui hawa. Sio kila kiberiti ni cha njiti na unaweza ukatikisa kujua kama kina njiti. Vingine vina gesi, vitakulipukia tu. Nikawaambia wawekeni ndani, washike adabu. Nilipita huko kwingine, eti kuna mtu anamuhisia wizi, wamechukua mashine yake ya kusaga, wamechukua mpaka godoro. Nikamwambia mnachunguza nini kwenye godoro? Nimesema vifaa vya kukamata, kama pikipiki imeshiriki kwenye mauaji, ni kweli tunaweza hiyo tutaishikilia. Kama pikipiki ama gari imebeba pembe za ndovu, ni kweli hiyo tutaishikilia. Kama gari imeshiriki kwenye ubakaji, ni kweli tutaishikilia. Lakini sio tunadai faini tunashikilia kitendea kazi. Hayo ni mambo ya zamani. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akitokea anaye kaidi, weka ndani, wala hata usihesabu masaa, weka ndani, achike adabu. Na mimi nimekuja kuwashikisha adabu watu wanaocheza na haki za watu. Haya hatutayapuuzia. Tunataka, Mheshimiwa Rais alielekeza wakati anazindua bunge kwamba hataki tu kuacha barabara, anataka waache Watanzania na tabasamu. Watanzania hawezi kupata tabasamu kama kila mtu hataona haki yake ameipata. Sasa wale ambao huona akiwepo mwananchi analia, mtu anatoa machozi, hapo ndo wanaona wao wanaonesha kuwa ni wakubwa. Inabidi mjitathmini upya. Tutasimamia haya masuala ya haki, tutasimamia hizi shughuli za watu za kujiletea maendeleo, wafanye shughuli wakiwa na mazingira wezeshi, ili tuweze kutimiza hiyo dira tuliyoiweka katika dira ya maendeleo 2050. Hilo ni moja ya eneo, lakini yako na maeneo mengine mengi. Nimetaja tu hayo machache, lakini tutaendelea kutekeleza kupitia maelekezo ambayo ni kwa masuala ya kiutawala na mabadiliko ya sheria. Nilienda, na bahati nzuri sana, TAMISEMI ambayo inagusa maeneo mengi ya Watanzania iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Nilienda wilaya moja kule, mkoa moja kule, nikakuta wamepitisha sheria ya parking, kwamba ukipaki gari eneo ambalo hawajataka upaki watalikamata.
Usipolipa faini ndani ya mwezi mmoja, wataliuza bila kukuarifu, na wakishaliuza wataendelea kukudai kwamba walilitunza hizo siku 30. Niliwaambia hii haipiti, tafuteni vyanzo vingine vya mapato. Tusikae tu ofisini hivi na kuwaza fedha za watu wanaovuja jasho. Kutaka kuchukua kwa njia ya unyang'anyi. Mheshimiwa Rais alisema tangu mwanzo alipoapishwa tu kwamba hataki kuendesha serikali kwa mapato ya dhuluma. Tutarekebisha na maeneo mengine mengi kama nilivyosema. Haya ni machache tu niliyotaja. Sasa nisisitize mambo mawili tu. Tutaendelea kusimamia uwajibikaji. Katiba inasema waziri mkuu atakuwa na madaraka ya juu ya udhibiti. Tutaendelea kusimamia uwajibikaji. Na mimi kama mjukuu wa watu wa Mara, na mimi hata msifanye DNA hapa, uoga hakuna kama watu wa Mara vile vile. Nitawashikisha adabu wezi, wavivu, na nimewaambia wenzetu wa utumishi na wale wa TAMISEMI, mtu akiiba, mtumishi wa umma akiiba, wala tusirembe, wala tusitafute maneno yenye matamu. Akiiba msimuhamishe, mfukuzeni kazi. Hatuna uhaba wa watu wa kufanya kazi. Juzi nilipita wilaya moja, nikakuta wameshaiba pale, wametawanyika huku na huku na huku. Nikawaambia wakamateni popote pale walipo, wawekeni ndani mpaka hiyo fedha irudi kwanza. Tukaweka mzaa hiyo. Na hapa sasa hivi naendelea kuipitia taarifa ya mkoa wa Mara. Anayetokea amehusika na ubadhirifu, hakuna kuhamishwa, tunakufuta kazi. Kila mtaa tuna kijana anataka kufanya kazi na wapo waaminifu, tunakufuta. Na wale wanaofanyia biashara viwanja vya watu, akishakiona kiwanja na kitamani, anatafuta mteja, kiwanja sio chake. Wametuingiza kwenye migogoro ya ardhi kila kona. Waziri huko hapa, msiwahamishe wezi wa maeneo ya watu, futeni kazi. Ndio haya mambo ya uwajibikaji, na yenyewe hatutakuwa na mzaha nayo. Sekta ya afya, Mheshimiwa Rais amejenga kama nilivyowaambia hospitali zaidi ya 100, hospitali za rufaa na kanda, vifaa tiba vya kisasa. Zamani tulikuwa na MRI 2 Dar es Salaam tu. Sasa hivi kila hospitali za kanda na za rufaa zina MRI, zina CT scan. Kila hospitali za mkoa zina CT scan. Mheshimiwa Rais anapeleka fedha za bajeti kwa ajili ya dawa na vitendanishi. Lakini nilipita baadhi ya mikoa, unapewa taarifa utoshelevu wa dawa zaidi ya 95%. Lakini kila mwananchi akiugua anaambiwa kanunue dawa mtaani. Haya na yenyewe hayakubaliki. Hayakubaliki. Kitongoji, kioski, kibanda kinapata wapi dawa ambayo serikali haiwezi kupata? Kama sio hizo za serikali mmezitanguliza kule ili muende mkakutane nazo. Alafu tukishakaa baada ya muda tunaambiwa tunateketeza dawa zilizo expire. Zimetoka wapi dawa za kuexpire kama kila mwananchi alikuwa anaambiwa akanunue dawa? RMO pamoja na wale wa MSD, wale wanaoagiza dawa, kwanza agizeni dawa zinazotumika zaidi katika kila eneo, katika eneo husika. Na wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama kote nilikopita nasema fuatilieni hili eneo la dawa, lina michezo. Fuatilieni tujue shilingi ngapi zimekwenda kununua dawa na dawa hizo zimepelekwa wapi, ili wananchi wanaotakiwa kunufaika na hizo dawa waweze kunufaika nazo. Haya ni baadhi tu ya maeneo niliyosema na yasisitize. Sasa nikiwa naelekea kumalizia, niwaombe nisisitize eneo moja. Ndugu zangu wana Nyamongo, haya yote tunayoyapanga, haya yote tunayoyasema yatafanikiwa tu
kama nchi yetu ina amani, ina utulivu na iko salama. Hata malengo ya mtu mmoja mmoja yatatimia tu kama nchi yetu ina amani na iko salama. Jambo hilo la usalama wa nchi yetu na raia wake na mali zake na rasilimali zake ni wajibu wa kila Mtanzania mmoja mmoja. Na mimi niwaambieni ndugu zangu wa Nyamongo, amani na usalama wa Nyamongo, mnufaika wa kwanza ni ninyi wenyewe wakazi wa Nyamongo. Na hivyo hivyo madhara ya kuvunjika kwa amani, uhalifu, fujo katika eneo la Nyamongo, waathirika wa kwanza mtakuwa nyewe wenyewe watu wa Nyamongo. Ikivunjika amani hapa, waathirika wa kwanza ni nyewe wenyewe wa Nyamongo. Na pakiwa na amani, mnufaika wa kwanza wa amani ni nyewe wenyewe wa Nyamongo. Kwa hiyo hili tukubaliane, kila mmoja wetu kutimiza wajibu wa swala la kulinda amani kama tunda ambalo mnufaika wake ni kila mmoja wetu. Niliwahi kusema nilipopita kule maeneo mengine, nikawaambia wengine wanaangaliaga shule, wanaangalia barabara, wengine wanaangalia haya mambo. Haya si mali za serikali, ndio maana zinaitwa ni mali za umma, ni mali yako mwenyewe. Na hata kujengwa kwake barabara hizi tunazoongelea, mimi nimekuwa hazina pale, nimeanzia kuwa mchumi Benki Kuu ya Tanzania, nimekuwa naibu waziri, nimekuwa waziri wa fedha. Hakuna fedha inayoitwa ya serikali. Fedha yote ambayo inatekeleza miradi hii ya maendeleo ni kodi, walipa kodi ni Watanzania. Shule ni mali yenu, barabara ni mali yenu, hospitali ni mali yenu, ndio maana zinaitwa za umma. Kwa mtu wa kwanza wa kulinda rasilimali hizi ni Mtanzania mwenyewe, Mwananyamongo mwenyewe. Pasiwepo na sababu yeyote ile ambayo itakufanya ama kwa kukusudia ama kwa kudanganywa ukashiriki kwenye kuiwasha moto nchi yako wewe mwenyewe. Zamani sisi kule tulikuwa tunaambiwa kule Iramba kwamba jamaa, sijui hii tuliitoa Mara, kwamba watu walikuwa wanaenda kuchunga, wanapanga jioni kwamba tukifika tu twende tukawafundisha adabu wake zetu. Jamaa likifika lenzake linapiga ngozi tu puu, yeye anapiga kikweli mke wake. Jamaa kesho yake anaona wenzake yako shambani analima, wa kwake anauguza. Iwe kwa kudanganywa ama kwa kukusudi, usifikie hatua ya kuwasha moto nchi yako wewe mwenyewe. Unaweza ukawasikia wengine wakitoa mafunzo hayo mitandaoni, wale wana uraia huko waliko, wengine wanahifadhi, wanalishwa na wanatunzwa na watoto wao na familia zao huko waliko. Sisi wengine hatuna nchi nyingine, ni hii. Na hata zikawepo tofauti, ziwe za aina yeyote ile, za mtazamo wa jambo lolote lile, hazitoshelezi kutufanya tuchome moto nchi yetu. Vijana wa leo tutawaambia haya mengine nyinyi hamjayajua sana. Zamani tulikuwa tunalalia vitanda vina kunguni. Ilikuwa kunguni wakituchosha sana, hatuchomi moto nyumba nzima. Tunawasha moto, tunamwagilizia kwenye kitanda, kunguni unaendelea kulala. Ama si vidudu gani viingie kwenye gala. Hatuchomi moto gala wala nyumba. Tena wengine tunaweka majivu tu. Lazima kila mwana Mara, kila mwana Nyamongo, kila mwana Tarime tuzingatie hili jambo la amani, wala tusiletewe sababu hivi vinavyoletwa.
Na mimi nimewaambia kama msimamizi wa shughuli za serikali, na sikuumbwa kumumunya maneno. Wale wanaosema kwenye magrupu ya WhatsApp wanatuma na vipeperushi, peleka pale, peleka pale, peleka pale, wanalipa na vijana, wamewaweka na wengine wanawalipa. Wasitumie magrupu ya WhatsApp kusema tukutane pale, waje wenyewe watangulie mbele tuwaone. Wasitangulize watoto wa watu kwa kutumia magrupu ya WhatsApp na Instagram na social media. Yule ambaye amedhamiria asitume mtoto wa mtu, aje yeye mbele. Mambo ya usalama wa nchi wala si jambo la mjadala, wala hatutachekeana. Asikudanganye mtu. Jambo la usalama wa nchi yetu wala hatutachekeana, wala hatupaki mafuta tunaposema hilo. Kama hata wachungaji waliodhamiria kabisa kwenda mbinguni hawamkemei shetani kinyonge basi ili waende mbinguni na wasitende. Shetani, toka basi wewe, toka. Wala hatutachekeana kwenye hilo, wala tusidanganyane. Hatutaruhusu amani ya nchi ichezewe. Hatutaruhusu kwa sababu yeyote ile, hatutaruhusu. Na wala hatujagusisha tu hivi dola, tumeshika dola. Hatutaruhusu amani ya nchi na rasilimali zake na raia wake ichezewe. Hatutaruhusu hiyo. Tunawaambia waliotumwa na wanaowatuma watuelewe hivyo. Hatutaruhusu hiyo. Na sisi serikali tukiwaambia haya, tuna taarifa nyingi wananchi, mtuamini. Wala mtu asiwapitishe kwenye vijisababu vidogo vidogo hivi. Hata juzi lilitoka tamko la kusimamisha kwanza mikutano ya vyama vya siasa. Watu wengine wakadhani ni mambo ya demokrasia, wakadhani ni mambo ya ushindani wa vyama. Kwani tuna uchaguzi mara hii? Sasa hivi kipaumbele ni usalama wa nchi yetu na raia wake. Eti tuna uchaguzi hata uogope eti chama cha siasa uogope? Kuna uchaguzi gani? Hii mambo ya vyama vya siasa. Na wala mambo ya vyama vya siasa vyote viko kikatiba, wala msigombane kuhusu vyama vya siasa. Vipo kikatiba. Msigombane wala msibishane kuhusu vyama vya siasa. Viko kikatiba. Na hata kufanya mikutano ipo kikatiba, wala msipate shida nalo. Hatuna shida na chama chochote cha siasa. Mimi mwenyewe nina chama changu na ni mjumbe wa kamati kuu. Hatuna shida na vyama vya siasa. Lakini hatupuzi mambo ya usalama wa nchi yetu. Na tumeijua michoro yao wanaochora. Tumejua wale wanaolipwa kwa kumwaga damu za Watanzania. Wamefungiwa kule, wanafugwa eti wakichochea fujo na watu wakafa wengi, wao ndo wanalipwa zaidi. Na wameweka wakala wao hapa, mawakala pale, tumewakamata wengine. Tumepata na michoro yote. Kijana wa Kitanzania unawekwa, ndio unalipwa, analipwa wengine milioni 5. Anaambiwa ukiweza kuwapeleka vijana wengi wakafa, utalipwa milioni 300. Unauza maisha ya Watanzania. Mnataka kuuza damu za Watanzania. Alafu mnajisifia kuwa mna maisha mazuri ugaibuni huko kwa kuuza maisha ya watoto wetu. Ndio maana tunasema hatutapuza na tutachukua hatua kali kweli kweli kwenye haya. Na wala hatutaruhusu utaratibu huo kwamba watu wapo tu wanafugwa mahali, wao wanatutajia tu tarehe kwamba tarehe fulani tunatoka, tarehe fulani tunatoka, tarehe fulani tunatoka. Eti Krismasi tunaenda, mwaka mpya tunaenda, siku ya uhuru tunaenda. Hatuwezi tukaa tunatangaziana tarehe tu. Kwani nchi wametuazima? Hili ni shamba lao. Hatuwezi tukawa tunatangaziana tarehe tu. Bora hata tungekuwa sisi wenyewe wa Tanzania tunawaza haya kwamba tunataka siku fulani tufanye hivi, kwamba wao wanalishwa huko, wanalipwa, wanatibiwa, wanatunzwa, alafu sisi huku wao wanatutajia tu kwa grupu la WhatsApp. Dharau gani kwa nchi iliyo huru? Dharau gani kwa nchi iliyo huru namna hii? Na mimi niwaambie Watanzania, mjukuu wa Mara hatukuumbwa na aibu wala kupakapaka mafuta. Jambo lililo na ukweli tunalitaja kama lilivyo.
Nyeupe ni nyeupe, nyeusi nyeusi. Hatukufundishwa sisi kupindisha hivi. Sasa kama hao wanaharakati hawa, mimi sina heshima nao hata kidogo, na wala hata huwa sijali kuwa na heshima nao, kwa sababu nawajua hawa ni wahalifu wa nchi hii. Hawajawahi kuitakia mema. Wanataka kufanyia biashara maisha ya watoto wa Kitanzania. Mimi siwezi kukubaliana na hilo hata iweje. Na ninyi mkitaka kujua hawa hawajawahi kuwa na jambo jema na nchi yetu, hawa wanaharakati, si hawa sio wapya, hawajazaliwa serikali ya awamu ya 6. Nendeni mkafuatilie tangu mitandao hii ianze. Wakati wa serikali ya awamu ya 4 walimtukana sana rais wa awamu ya 4. Tukana sana. Chora na picha zingine mbaya. Watu wengine wanaopenda uwajibikaji wakadhani labda kuna mianya fulani hajasimamia, ndio maana watu wanamwandama hivi. Akasema sawa, ninavyoondoka na waleteni chuma. Akamleta rais wa awamu ya 5 chuma kweli kweli, na akasimamia na akafanya maamuzi. Leo hii tunayasemea bwawa la Mwalimu Nyerere, daraja, reli, elimu bila ada, mambo mengi, na hatuna hata haja hata kuyarudia, lakini kote, rasilimali za madini kote. Lakini hawa wanaharakati wanaosema leo, vijana wengine nadhani wameanza kumtukana Samia juzi, walimtukana Rais Magufuli. Hamna tusi baya hawakumtukana. Matusi mengine hata ng'ombe wako huwezi kumtukana, walimtukana Rais Magufuli. Kejeli zozote unazozijua mbaya, maombi mabaya. Wanaharakati hawa sio wapya, hawajazaliwa serikali ya awamu ya 6. Alipofariki wakafanya sherehe. Hawa ndo wameshakuwa wema kwa Tanzania hawa. Sisi tukiomboleza, wao walifanya sherehe. Hawa ndo wameshakuwa wema wa kutuamulia hatima ya Tanzania hawa. Hawa wameshakuwa wema hawa. Wanalipwa kwa kuuza damu ya Watanzania. Wameshakuwa wema. Hawa wametutakia mema hawa. Ninyi wengine mkisikia wanasema rais, mnadhani shida yao ni rais. Wale wanaowalipa wana ajenda maalumu mahususi ya rasilimali za nchi yetu. Na kushukuru sana shehe wetu, katika dua yako umerejea hilo. Na hii michezo haijaanza Tanzania. Walishafanyaga sana wahalifu wa aina hiyo. Na wala wasijifiche kwenye mahusiano ya kimataifa. Haya si mataifa, ni waovu tu, kama ambavyo muovu anaweza kutokea taifa lolote. Ni waovu tu wenye hizo nia mbaya hizo, wala sio mataifa. Wasijifiche kwenye mahusiano ya kimataifa. Sasa niliona niyaseme hayo, na waomba vijana wa Nyamongo, vijana wa Tarime, vijana wa Tanzania, tuilinde nchi yetu. Mungu ametupa nchi nzuri, na wala isitumiwe sababu yeyote nyepesi. Si tofauti za vyama vya siasa. Miaka zaidi ya 20 ya vyama vingi, tumeshatoka kwenye uchanga wa vyama vingi. Tumeshavuka kwenye uchanga wa vyama vingi. Na ninyi huku uraiani ndio huwa mnaona labda kuna tofauti za vyama vingi, kuna tofauti za uvyama. Sisi viongozi wenu hatuna utofauti huo, ni marafiki kweli kweli. Laiti tungekuwa tunaanika message tunazotumiana, wala siwepo mtu akaja akawagawanya kwa misingi ya vyama vya siasa. Na hata hii mambo sijui mikutano imezuiliwa, hii jambo la usalama wa raia na nchi yetu ni kipaumbele namba 1. Tukishavuka hiyo tarehe ngapi hiyo, tunafanya tathmini, mambo yanaendelea. Ukikosa mikutano unaimisi bwana. Ni kama mechi ya Simba na Yanga ikikosekana unamisi hivi. Unamisi. Kwa hiyo ni mambo ya kikatiba, lakini sasa hivi tumesema kwa sababu na wapo na wale walio maadui wanataka kupenyeza nia zao mbaya kupitia mambo ya aina hii, kutafuta kutugawa.
tumesema hapana, vyama vya siasa vitakuwepo tu kama nchi ipo. Tukasema hapana, lazima tuzingatie swala la usalama wa nchi yetu, kwa sababu kwa wale tuliowakamata wametupa michoro. Kwa nini wanataka siku za mikusanyiko mikubwa? Wanasema watu wakiwa kwenye mikusanyiko mikubwa, wakituma watu wao wa kushuti, wa kurusha mabomu, watakufa watu wengi. Ndio maana tukasema hawa watu wenye nia mbaya za aina hii wanaweza kwenda kurusha bomu kwenye mkutano wa chama cha siasa, na mbaya zaidi ikiwa cha upinzani, waseme ni serikali tu. Si mnaona walitaka kumuua kiongozi wa upinzani hawa? Si mnaona? Na haya mambo sio mapya. Waliwahi kurusha mabomu kwenye mikutano ya hadhara ya vyama wakitaka kutugawa kisiasa. Waliwahi kurusha mabomu ya moto, sio ya machozi, kwenye mkutano wa chama cha siasa. Waliwahi kurusha mabomu kwenye kanisani wakitaka kutugawa kidini. Kanisa, ibada inaendelea, wakarusha bomu la moto. Wamewahi kuua wenye viti wapi huko Kibiti, Mkuranga, Rufiji, wengi wakitaka kutugawa kwenye itikadi. Sasa tukishakamata na tukapata taarifa za aina, hatupuzi. Ninyi msihangaike na mada hizi ndogo ndogo, mikutano itakuja tu. Na viji tofauti hivi, sijui tuendesheje siasa. Mheshimiwa Rais alishatoa mwongozo yote makando kando yote hayo, na Mheshimiwa Rais alishatoa mwongozo kabla ya Krismasi. Tutakuwa tumeshamaliza haya mambo yote. Hii ni nchi nzuri na ni nchi kiongozi wa kushughulikia mambo ya nchi zote za Afrika. Tanzania ni mstari wa mbele. Hatuwezi tukapoteza heshima hiyo, hata kizazi cha Nyerere hakijaisha. Kwa hiyo niwatoe hofu kwenye eneo hilo, na niwatoe hofu mkionaona hivi, endeleeni na shughuli. Serikali ipo imara, tena iko imara kweli kweli kuhakikisha. Na waziri wa ulinzi, Mheshimiwa Rais akaamua amtolee huku. Na waziri wa ulinzi akamtoa wapi? Waziri wa ulinzi anatokea wapi? Huku. Na waziri mkuu huku. Hapo sasa ndio maana cheza yetu sisi huku huwa tunaonyesha jinsi shingo ilivyo. Kwa hiyo niliona niasisitize haya, twendeni sote tusimame pamoja kulinda amani ya nchi yetu. Amani ikiharibika, mwathirika wa kwanza, anayepata madhara wa kwanza ni wewe mwananchi wa eneo hilo ulipo. Sasa kwa kuwa muda unaenda, niwaombe niishie hapa, mengine tutasema kule tunakokwenda. Na kwa sababu muda umekwenda sana, mridhie waheshimiwa naibu mawaziri, mtajibu tu hoja kama itajitokeza. Lakini kwa wakati huu tuanze tu kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi asalimie, na baada ya hapo tutasikiliza baadhi ya hoja zile zitakazokuwa zimejitokeza. Kama kutahitajika kuzijibu, basi waheshimiwa naibu mawaziri mtakwenda kujibu. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi Sokoro, karibu sana. Kazi na utu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri wenzangu mliopo, waheshimiwa wabunge kiongozwa na ndugu yangu Waitara, lakini pia nimshukuru mkuu wa mkoa wetu wa Mara pamoja na viongozi wetu wa chama wakiongozwa na mwenyekiti wetu ndugu yetu Chandi. Kipekee sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba wazee wetu wale walio wenye fimbo zile zenye upele kule wazee, kwa umri wenu umeenda, lakini naomba niwasimamishe kama hamtajali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wazee wangu naomba mkae. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huku kwetu
pamoja na mambo yote ya ulinzi wa amani, lakini wazee wetu wale ndio walinzi namba moja wanaotukemea sisi vijana. Tunawaheshimu, tunawapenda na tunawatakia maisha marefu. Lakini pia wanahusika kwenye kuunganisha watu. Sisi kwetu zamani kulikuwa na kitu kinaitwa koo, lakini siku hizi watu ulizani koo. Sasa kazi ile ya umoja imefanywa na wale wazee wetu hatuiti wa mila, siku hizi tunaita wazee wa jadi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie wasaa huu ulionipa kukushukuru wewe binafsi, kwanza kwa kutenga muda wako kwa ajili ya kuja Mara. Nakumbuka siku ya jana ilikuwa na sintofahamu. Kwanza ilikuwa uje, lakini Mara ikatokea na majukumu mengine ambayo ilikubidi kwamba ziara yako iahirishwe. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipozungumza tukagundua kwamba wenzetu hawa wamekwisha jiandaa, na wewe ukasema basi ngoja niache hili ili tumalize hili la Mara. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kutupa kipaumbele. Lakini cha pili, tunamshukuru mkuu wa nchi, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Kwanza mimi binafsi kwa kuniamini. Ameshaniamini mara nyingi sana, tena wakati ambao huwa kuna changamoto katika taasisi au kwenye jamii. Aliniamini mara ya kwanza kama ulivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati kukiwa na mgao wa umeme. Akanipa kazi kuwa miongoni mwa wakurugenzi au mwenyekiti wa bodi ya shirika letu la umeme. Lakini hata mara baada ya uchaguzi akaniamini, kwanza akaniteua kuwa mbunge, lakini na kuwa waziri wa ulinzi. Sasa ndugu zangu, na waulizeni, kweli mtoto wenu amepewa wizara ya ulinzi? Ulinzi unatakiwa uanzie nyumbani. Kwa hiyo naombeni sana tudumishe sana amani, na hapa kwetu ndio kiwe chanzo cha amani. Tukisha kuwa na amani, maendeleo ambayo kulingana na Waziri Mkuu, lakini na dira yetu ya taifa ya mwaka 2050 ambayo imeanza siku ya leo, kwa lugha rahisi sana, mtekelezaji mkubwa au msimamizi mkubwa wa serikali ni Waziri Mkuu, ambaye ndiye anasimamia utekelezaji wa ilani kupitia serikali, na yenyewe inaanza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2025, lakini imeanzia wapi? Mara. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na tuna imani kwamba yote ambayo yameelekezwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi na bajeti yetu ya serikali ambayo yanahusu mkoa wetu wa Mara, na mkoa wa Mara, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza ni katika mikoa 10 inayochangia katika pato la taifa. Mikoa 10 bora, mkoa wa Mara upo. Na moja ya sehemu ambazo zinachangia pia kwenye pato, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni hapa Nyamongo kupitia Wizara ya Madini. Kwa hiyo sisi tunawashukuru kwamba amani ipo ili wawekezaji wetu waweze kufanya uwekezaji wao vizuri, lakini pia waweze kurudisha kwenye jamii kulingana na taratibu zile zitakazokuwa zimewekwa. Kwa hiyo zaidi tunakushukuru wewe, lakini tunamshukuru mkuu wetu wa nchi na Amiri Jeshi Mkuu, na tunamuombea yeye, na wewe pia tunakuombea Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba mzidi kuwa na afya njema ili tuzidi sisi kuwasaidia kutekeleza majukumu ambayo tumepewa. Baada ya kuyasema hayo, tunakukaribisha nyumbani. Hapa ni nyumbani, lakini pia nyumbani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, basi tunaomba uzidi kusimamia ili lami ile ije nyumbani. Hapa tumekuleta kwa shida sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nakushukuru sana.
Haya, katika kuanza kusikiliza watu, tuanze na mzee Matata Mwita, alafu baada ya hapo atafuata ndugu Wegesa Nyamhanga. Sibora Mwita atakuja. Sibora Mwita. Haya, tuanze na mzee Matata Mwita kwa ajili ya kwa niaba ya wazee. Atakuja Sibora Mwita Magige, na atakuja Wegesa Nyamuhanga, alafu tutaenda kwa wale wa ardhi. Wakati huo Zibora naye asogee. Sibora Mwita Magige asogee kwenye maiki. Wegesa naye asogee kwenye maiki. Peter Nyabugongwe asogee kwenye ardhi, asogee kwenye maiki. Haya, mpatieni. Tuanze na mzee wetu tupate baraka za wazee. Asante sana ndugu waziri mkuu. Kwa jina mimi naitwa Matata Mwita Nyanteto. Mimi ni mzee wa mira wa Nyamongo. Ila naomba kuwatangazia Wananyamongo wote, wakaaji wa Nyamongo wote, kwamba kuanzia tarehe 7 hakutakuwa na shughuli yoyote ile. Tarehe 7 shughuli ambayo tumekataa ni yani hata kujitisha kimzigo wote, kuchinja mfugo wote, yani hatuhitaji damu ya kiumbe chochote kudondoka chini. Wazee wa mira watakuwa na shughuli yao maalumu kulingana na desturi na mira. Hiyo shughuli itaanza saa 12 alfajiri, mwisho ni saa 12 jioni. Watazungukia Nyamongo nzima, na tunaahidi kwamba vijana wao wetu sana sana bodaboda, siku hiyo ni siku ya kuoga na kulala, na ndio siku ya kuongea na wake zao. Hiyo ni tahadhari tunawapa, na tunasema kwamba vikundi vya kushawishi maovu, hiyo ndio kazi yetu, na kama mtu ataonekana siku hiyo, basi sisi kugikuja turagamba iga ruyohano burira nawe. Na jambo la pili, ndugu mheshimiwa waziri mkuu, tunaomba kwamba Mheshimiwa Majaliwa kipindi alikuwepo alituahidi kwamba atatuita huko Dodoma ili tukae naye tujadili mambo yetu ya Nyamongo, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kulifanya hilo. Basi kwa mfano sasa hivi wewe ndio nafasi yako, tunakuomba utuite hapo Dodoma tukae tuongee mambo ya Nyamongo. Kwa nafasi yako ndugu mheshimiwa, tunakuomba hilo, utupe ridhaa yako. Asante. Haya, asante sana babu yangu Mheshimiwa Mwita Mwekwabe. Basi bunge linalokuja utanikumbusha tuwalete wazee wetu. Tuwalete wazee wetu waje wamtemee mate na kijana wao. Ili na mimi nikiwa napiga marufuku hizi, mtu akifanya janja akutane na hasira ya babu zangu wa Mara. Haya, asante sana babu zetu, tunawashukuru wazee wetu, asanteni. Sasa tumsikilize Zipora. Kwa majina Zibora. Kwa majina naitwa Sibora Mwita Magige. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina changamoto na kero. Ndio. Mheshimiwa, kuna shirika moja linaitwa Masaka. Liliwahi kunikopesha hela. Baada ya kulipa hela nikawa nimepata changamoto. Zikawa zimebaki kama shilingi 320. Walininyang'anya pikipiki yangu. Mheshimiwa, siku hiyo
Changamoto niliyoipata waliponinyang'anya pikipiki yangu, nilikuwa na mzigo, nilikuwa naleta bidhaa hapa Nyamongo. Bidhaa yenyewe mimi ni machinga. Nilikuwa nimerangua simu na memory na flash kwa ajili ya kuja kuzunguka kwenye vibanda humu na kuwaranguzia. Nilipanda gari ambalo linaenda Serengeti. Baada ya yale mawazo kufikiria kwamba pikipiki yangu imeenda kwa shilingi 320,000, nilipofika Mruambe gari lisimama, abiria alishuka. Na mimi pale nilikuwa nimeinamisha kichwa ninawaza pikipiki. Akashuka na lile begi langu. Kwa kweli mheshimiwa, nilifika hapo Kuinogo nikashuka. Nilibaki kama kichaa. Kuna bodaboda ambaye tunaishi naye pale nyumbani ndio alipita, baadaye akanibeba na kunirudisha pale nyumbani. Kwa hiyo changamoto yangu hiyo mheshimiwa, nilikuwa ninakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu uweze kunisaidia shilingi milioni 2. Angalau mawazo nilionayo mheshimiwa yaweze kupungua, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na pikipiki yangu hiyo uone namna utakavyonisaidia mheshimiwa. Nimemaliza hapo mheshimiwa. Pole sana kwa mawazo. Haya, mpelekeni kwa katibu pale. Katibu mpatie bwana kijana mawazo yaishe. Mpelekeni pale kwa katibu. Usikute hata huu sio mwili wake huu. Haya, mzee wetu. Kwa jina naitwa ndugu Peter Nyabugongwe Kati. Mimi nimepata changamoto mpaka hivi sasa, hata hapo ulipo sikuoni vizuri. Nilipata stroke. Stroke hiyo imesababishwa na kesi. Mnamo mwaka 1991 nilinunua kiwanja tukiwa na mke wangu. Nilinunua kiwanja kutoka kwa mzee mmoja anaitwa Sonora Marwa. Kwa hivi sasa ni marehemu. Huyo mzee Sonora nilimpa pesa taslimu, tukaandikiana mbele ya katibu kata aliyekuwepo anaitwa Zablon Awol. Huyo ndugu Zablon Awol sasa hivi ni marehemu naye vile vile. Lakini ilipofika mwaka 2011 kuna jirani yangu alijitokeza akadai kwamba ardhi hiyo ni yake. Mimi nikamwambia ardhi hii siyo yako, niliyanunua kutoka kwa huyo mzee, tena nyumba za bati za nyaraka si unazo? Nyaraka na kuomba nikukabidhi. Haya, huyo mtu aliyenunua ni yupi? Aliyetaka kuchukua eneo lako? Ni kijana mmoja wa mzee mmoja anaitwa Filimon Gotora. Huyo kijana yuko Tarime, ni kiongozi upande wa CCM. Anaitwa Godfrey Filimon Gotora. Anadai kwamba alipewa ardhi hiyo na baba yake, na wakati baba yake tuishafanya naye kesi nikamshinda. Hizi ni nyaraka ambazo zote nimezitengeneza mimi. Haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwenyeji wetu yuko wapi? Haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utapata nakala za nyaraka zile ambazo mzee amezisema. Tumia mwanasheria wako wa wilaya azipitie, ikithibitika hiki anachosema mzee wetu kiko sahihi, mtafute huyo kijana amkabidhi mzee eneo lake na asimsumbue tena. Tumia mwanasheria wako azipitie vizuri, na wala msimsumbue mzee kumzungusha. Wewe pata nakala, tuma watu wako wapate nakala vizuri, zipitie na mwanasheria wa wilaya. Baada ya hapo simamieni mzee asisumbuliwe. Haya, msaidizi wa mkuu wa wilaya aende pale apate
apate vizuri kopi ile, na mzee ubaki na kopi yako. Haya, anayefuatia. Mimi kwa majina naitwa Gati Chacha Magabe. Nina changamoto ambayo nilipigwa risasi mwaka 2014. Nilikuwa mtoto, nilipigiwa maeneo ya kule juu karibu na mgodi, nilikuwa nachunga. Askari walipokuwa ilitokea vurugu, askari na raia, nilipopigwa risasi nikachukuliwa, nikaletwa hapa kituoni, wakachukua PF3 wakanipeleka Tarime nakusikiliza. Nilipofika pale wakanipeleka Msoma, nilipoenda pale nikatibiwa na mgodi. Ngoja sasa niongee kwa sababu naongea na mkubwa, acha niongee na mkubwa. Nilipofika pale nakulinda, endelea kuongea. Nilipofika pale Msoma, ukweli mimi naushukuru mgodi ulinitibu. Baada ya kunitibu, nilivorudi wanipe fidia, kuna kafidia walitaka kunipa hapa, kabarua ninako hapa. Kafidia kale kalikuwa kama milioni 15. Lakini wakati ule mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa nasimamiwa na ndugu zangu. Ndugu zangu walikuwa kukataa kale kafidia. Baada ya kukataa kale kafidia, tuliondoka mahali pale na afya yangu ikawa mbaya tena, nikarudi pale mahusiano. Wakanichukua wakanipeleka pale Bugando nitibiwe, kakuta foreni ilikuwa kubwa, wakanipeleka pale Salamani nikafanyia operation nyingine. Kuanzia hapo mheshimiwa, baada ya kurudi sasa nikaja nikawaambia bana, naombeni sasa fidia hii mnaonipa hii ni ndogo, maana ile walikuwa wameleta nisomeshwe, yani wanipeleke Vieta, na kwa wakati huo nilikuwa na jeraha bado halijapona, kusoma ilikuwa haiwezekani. Ilikuwa mgodi gani? Ilikuwa mgodi gani? Huu hapa kwetu. Hapa North Mara. Hapa. Haya, leo tuko na naibu waziri wa madini. Njoo upande huu kuonana na mheshimiwa naibu waziri wa madini. Atawakabidhi watu wa madini, wawaitishe watu wa mgodi wakulipe hiyo fidia, ijadilini upya mkisaidiana na mkuu wa wilaya. Asante mheshimiwa waziri mkuu. Njoo kuonana na naibu waziri wa madini na mheshimiwa mkuu wa wilaya na afisa madini, watawaitisha ili uweze kulipwa hiyo fidia yako. Mimi ni mwenyekiti wa wachimbaji wadogo madini wa wilaya ya Tarime, anaitwa David Muroni. Hoja yangu ya msingi, bariki sisi kama wananchi wa Nyamongo, Nyamichere na Genkuru tuko ndani ya mita 200 kwenye eneo la mgodi. Mgodi ulishatufanyia tathmini tangu 2013 mpaka sasa tujawahi kulipwa, lakini wengine walifanya 2020, 21 mpaka sasa hawajawahi kulipwa. Sambamba na hilo, kuna wakina mama ambao wako ndani ya hiyo mita 200. Wakipiga baruti, wale wa mama wana mimba, huwa mimba zinatoka. Sasa nilikuwa nakuomba mheshimiwa waziri, ikikupendeza uweze kuona namna gani unaweza kutusaidia uweze kulipwa. Sambamba na hilo, sisi ni ndani ya wale watu wenye tuliofanya tathmini upande wa barabara ya Tarime Serengeti ambayo iko Tarime. Tulipeleka kesi mahakamani, lakini baadaye tukafanya maridhiano. Maridhiano yaliisha 2023. Wakasema watatulipa ili waweze kupanua ile barabara. Mpaka sasa hawajatulipa na tufanye maendeleo yote yale. Nilikuwa naomba ikiwezekana basi uweze kutoa muongozo ili tuweze kulipa fidia yetu ili kazi ya serikali iendelee. Asante sana. Haya, asante. Sasa niombe nitoe muongozo kwako kwa sababu kuna kipengele cha barabara. Njoo upande huu kuonane na mheshimiwa naibu waziri wa ujenzi. Hilo jambo la fidia atachukua na mawasiliano yako kwa ajili ya mrejesho kwa niaba ya wenzako, na meneja wa TANROADS na yeye asogee huku. Lakini kwa sababu ya muda, dakika chache zijazo tutasimama kwa ajili ya heshima ya bendera ya taifa na bendera ya Afrika Mashariki. Sasa kabla hatujafanya hivyo, ni waombe hawa wafuatao waje upande wa kushoto huku wakubaliane na mheshimiwa naibu waziri wa ardhi na timu yake ya watu wa ardhi. Hawa wafuatao: Mwita Waitara Marwa, Steven Msohoje Paulo, Haruna Marwa Machera, Nashoni Nyamuhanga Marwa, Elizabeth Marwa Mwita,
Bwana Matinde Wetahe, Mary Chacha, Serenya Mchama, Juma Marwa Wambura, Obadia Joel Sungura, Marco Mwita Marwa, Kennedy Matiba, Petro Israel Petro, Nyamuhanga Wambura, Mungure Chacha Marwa, Sisinga Mito Chacha, Elias Marwa, Masero Iroga Peter, Mwita, Daniel Ndege Mwita, Pius Nyaboserere. Hawa ndo walioandika hoja za ardhi, na kama kuna mwingine pia ambaye ana hoja ya ardhi, tusogee upande wa kulia. Wapi Mheshimiwa Naibu Waziri? Njoni huku upande wa kulia huku, mkutane na Naibu Waziri wa ardhi na kamishina wa ardhi na timu yake yote ya ardhi, ili kukubaliana namna ya kuzishughulikia hizi hoja zilizojitokeza hapa, kwa sababu dakika 3 zijazo tutasimama kwa heshima ya bendera ya taifa na wimbo bendera ya taifa na bendera ya Afrika Mashariki. Na wala msipate shida, mimi kwa upande wa ofisi ya Waziri Mkuu tunazo hizi nyaraka na zina namba ya simu. Sisi upande wa Waziri Mkuu tutamfuatilia mtu mmoja mmoja kujua kama kero yake imetatuliwa. Kwa wale wenye mambo binafsi, nimeona ndugu zangu wale wenye shida ya masuala ya ulemavu, nimemwona yule pale na yule mwingine, ninyi muoneni moja kwa moja katibu wa Waziri Mkuu pale pembeni, ili jambo lenu liweze kutatuliwa. Na wale wenye hoja mchanganyiko pia ambayo imeandikwa, twendeni pale upande wa kulia tuonane na katibu wa Waziri Mkuu ili mambo yenu yaweze kushughulikiwa. Mchukueni na yule ndugu mwingine ambaye ana jambo lile la uhitaji maalum. Kwa hiyo wafungulieni hizo nani za kupita, waweze kupita. Tafutieni namna waweze kupita. Na yule ndugu yangu pale wapelekeni kwa katibu wa Waziri Mkuu, na wale wenye hoja mchanganyiko wapelekeni kwa katibu wa Waziri Mkuu. Sisi timu yetu itamfuatilia mmoja mmoja, na wale ambao wana bahasha zilizoandikwa fikisheni pale kwa katibu wa Waziri Mkuu. Wengine tuliosalia basi ni waombe mkubali tusimame kwa heshima ya bendera ya taifa pamoja na bendera ya Afrika Mashariki. Haya, waheshimiwa wataalamu na naibu mawaziri, msaidieni mwenzenu naibu waziri wa ardhi na mmeyapata haya mambo mchanganyiko. Mheshimiwa Waitara, tumepokea hoja zote. Waheshimiwa wana Tarime, wana